game ya leo imekuwa ngumu kiasi. Ilikuwa tu hapo tukapata bao moja alafu ka defend tu tukakaa ngumu. Alafu hiyo defense yangu kafanya tu mistake kidogo tu wakapewa pena. Nikasave timu yangu. Region yetu ya Western lazima tutaibeba tu. Lazima tufike Spain. Tulijaribu kuwapa pressure wakakataa. Vijana wangu wakaingiza uoga. Nikaomba Mungu first half ishe hivyo tujipange. Baada ya kushambulia tukapata tulichotaka, tukarudi kabana mchezo. Kama si Nelson Angaya, saizi Matuta penalty ingekuwa inapigwa. Yale Matuta ambayo alitoa kule atunge kuja hapa. Kwa hivyo amecheza pakubwa sana. Tuko! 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 Mzing chapa dimba. Chapa dimba. Cheza kama wewe. Na chapa dimba the dreams in come true. Skill imejipa sababu safu ame come true. Mepata chance ya kushine na ma 1-2. Sikuzi kumtawa na tambua na ni bazuna mashabiki shabiki wako buzzing buzzing. Dream nice kwa kimoja weka dimba kati ligi solo na fan page.